Tukatembele, tuweze Ngorongoro tukatembele, Zanzibar kwa Beli Black twende, Mwanza kwenye miamba ya mawe twende. Iki hesabu siwezi maliza, uzuri wako umepitiliza. Ona hamba, ona karafu, ona iga, Tanzania unapendeza. Sijuti kuzaliwa hapa, amani na upendo vyote vipo hapa. Rushwa tukutaki hapa, tunafanya masikini tunatapatapa. Wawa milambo kipekitile, katikati unanyelele sawa. Sawa, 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 sawa. Amani zetu, mzee wetu, sisi kama wazee wa Heru Juu tunampa jina na kasuru. Izina z'umwami yitwa Makandya, yitwa Ruyagwa. Naomba nitoe maelezo kidogo. Huyo Ruyagwa kulikuwa na mfululizo wa watemi wanne. Huyo Ruyagwa alikuwa ni wa kwanza, alikuwepo wakati ule wa kina Mkwawa. Sasa aliyefuata alikuwa anaitwa Kanyoni. Aliyefuata alikuwa anaitwa Gwasa. Wa nne alikuwa anaitwa Mwami Ntare. Kwa historia la hili jina Ruyagwa, kama mnavyokumbuka majina ya asili, huyo inaitwa kutokana na sifa. Ruyagwa alikuwa anatenda matendo mazuri. Akipenda kuongelewa kwa jina la Ruyagwa ni kuongea. Nafikiri hapa tuko makabila mbalimbali. Kwa hiyo tunamupika utemi ule wa Buha kwa historia ya kule Heru Juu. Buha akaitwa Ruyagwa. Asante sana. Peoples! Ruyagwa pale sasa tukwani. Ruyagwa. Kwa nguvu yenu na dua zenu yatapita. Kwangu mimi mambo yote nayaona kama ni changamoto za maisha. Maana yake hata dhahabu ili iweze kuwa dhahabu lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo haya yanayotokea yananipa nguvu zaidi. Mwaka 2005 watu wa Kigoma Kaskazini waliponichagua kuwa mbunge, nikasema mimi ni mbunge wa mkoa mzima, si wa Kigoma Kaskazini peke yake. Nikasema mimi ni mbunge wa Tanzania nzima. Nikaenda nikafanya kazi. Wakati natetea mikataba ya madini kama Buzwagi, mimi nilikuwa mbunge wa Kigoma, sio mbunge wa Shinyanga au Kahama. Lakini niliwatetea wale kwa sababu nilijua hawa ni wanyonge kama sisi. Wanyonge lazima tuungane kuweza kusaidiana. Yale mambo ya madini hayajasaidia watu wa Kigoma, yamesaidia watu wa Kahama. Leo vijiji vinavyozunguka mgodi wa Buzwagi vinalipwa mrahaba, sio kwa sababu mbunge wao aliwatetea, ni kwa sababu mbunge kutoka Kigoma aliwatetea. Leo hii kule Mererani, mgodi wa Tanzanite ambao ulikuwa unamilikiwa na makaburu 100%, ule mgodi kufuatia kazi tuliyoifanya bungeni kubadilisha sera ya madini na sheria ya madini, tukatunga sheria mpya ya madini, mgodi ule leo
serikali inamiliki 50%, wawekezaji wanamiliki 50%. Mimi sio mbunge wa Manyara, mimi sio mbunge wa Arusha, lakini kwa kutumia nafasi ambayo watu wa Kigoma wamenipa, nimewatetea mpaka watu wa Manyara na watu wa Arusha. Nimeonyesha kwa vitendo namna ambavyo mbunge anapaswa kufanya kazi yake bila kujali mipaka. Mwaka 2012 nilitoa hoja ya kutaka waziri mkuu apigiwe kura ya kutokuwa na imani. Nilikusanya sahihi 75 za wabunge. Wabunge wa vyama vyote walisaini. Haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu mbunge mmoja wa chama kimoja akapata sapoti ya wabunge wa vyama vyote ndani ya bunge kwa ajili ya kumwajibisha waziri mkuu. Kitendo ambacho kilimfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete abadilishe baraza la mawaziri. Mawaziri 8 wakafukuzwa kazi, akiwemo waziri wa fedha, waziri wa nishati na madini, waziri wa maliasili na utalii, waziri wa viwanda na biashara, wakafukuzwa kazi kutokana na hoja niliyowasilisha bungeni kwa ajili ya kumng'oa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo wenzangu ndani ya chama wanasema mwaka 2010 nilishiriki kuhakikisha kwamba tunamuuzia jimbo Pinda apite bila kupingwa. Nani ambaye alikwenda kutoa hoja ya kumuondoa Pinda kwenye waziri mkuu? Hao ambao wanasema nilimuuzia Pinda jimbo walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Msaliti anayetumika na Chama cha Mapinduzi anaweza akataka kumng'oa waziri mkuu wa Chama cha Mapinduzi? Unaweza ukadanganya watu wachache kwa muda mchache, lakini hauwezi kudanganya watu wote kwa muda wote. Juzi kabla hapo nilikuwa Mpanda, nikawaambia watu wa Mpanda kwamba lazima tujenge mazingira ya kikatiba, mishahara ya viongozi wa umma iwe public, ijulikane, na nikataja mshahara wa waziri mkuu. Juzi waziri mkuu akawa anajitetea, anasema sio kweli, mimi nalipwa milioni 6. Muongo, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mahesabu ya serikali, najua waziri mkuu anapata milioni 26, rais anapata milioni 32. Kasuwe, juzi bungeni imekuja hoja, wananchi maeneo mbalimbali ya nchi kwenye operation Tokomeza wamepigwa, wameteswa, wameuawa na wengine wamebakwa. Naibu Spika akasema kwamba hoja hii itajadiliwa kama hoja zingine. Wabunge wengine wakasimama wakasema, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mbona hii hoja hatuna? Akasema mtapata. Nikasimama nikasema, Naibu Spika, hii hoja ni hoja maalumu, inabidi hoja zingine zote za bunge ziondolewe, ibakie hii tuijadili. Naibu Spika akasimama akasema kwamba bunge linaahirishwa, twendeni tukajadili, turudi. Hoja niliyoitoa ikakubalika. Bunge kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi hii ikakaa kuanzia saa 3 mpaka saa 8 na likakaa kuanzia saa 11 mpaka saa 3 usiku. Kwa mara ya kwanza kwenye historia, kwa sababu ya hoja niliyoitoa. Na nikasema kwamba haiwezekani ndani ya nchi hii
askari wa nchi hii wanaolishwa na kodi za wananchi, wanaovalishwa na kodi za wananchi, wanaopewa silaha na kodi za wananchi, wabake mama zetu, waue ndugu zetu, watese wa Tanzania, alafu serikali ibaki. Nikasema kwamba lazima waziri mkuu aondoke. Ndio nilikuwa mbunge wa kwanza kutamka hivyo kwenye hoja ile. Wabunge wengine wote wakafuata. Msaliti atataka waziri mkuu CCM aondoke. Lakini mimi nasema haitoshi. Haitoshi kwa sababu bado lazima kuonyesha hasira. Na mimi namshauri Mheshimiwa Pinda. Mheshimiwa Pinda ampe rais fursa ya kuunda upya serikali, kwa sababu ni dhahiri imeonyesha ya kwamba masuala ya utawala nchi hii, governance issues, imekuwa ni tatizo. Kwa Mheshimiwa Pinda apeleke barua ya kujiuzulu kwa rais, ili rais apate muda wa kuunda upya serikali. Na kuna watu ambao wanasema kwamba labda Zitto ana chuki binafsi na Pinda. Mimi sina chuki binafsi na Pinda. Pinda ni mzee wangu naye mheshimu. Lakini kwa hali ya sasa ya nchi imevimba, inahitaji kupumua. Sababu elimu ina matatizo. Watoto wanafeli. Tumetengenezewa baki kitu kinaitwa division 5 siku hizi. Kilimo kina matatizo. Pembejeo hazifiki kwa muda. Na zikifika wakulima hawapati. Maji yana matatizo, miradi ya maji haifiki, haishi. Kila kitu kina matatizo katika nchi hii. Sio wizara ya mambo ya ndani tu ya Mheshimiwa Nchimbi, sio wizara ya maliasili tu, sio wizara ya ulinzi tu. Kwa ni vizuri tupate fursa ya kupumua. Pinda ampe rais fursa ya kupumua. Afanye kama mzee Warioba alivyofanya mwaka 90. Ajiuzuru ili rais aunde serikali. Lakini asipojiuzuru, rais amfukuze ili rais apate fursa ya kuunda serikali. Namshauri Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo lazima Mheshimiwa Rais achukue maamuzi magumu na makini ya kuhakikisha kwamba anaunda timu mpya itakayomfanya aweze kumaliza muda wake kwa amani na usalama, na tuingize rais mwingine aweze kufanya kazi. Mimi simjui rais mwingine ni nani. Kasuluwe. Peoples. Uwajibikaji sio upande wa watawala tu. Uwajibikaji ni kwa watu wote ambao tuna nyadhifa za kisiasa. Moja ya jambo ambalo wenzangu wananituhumu kwenye chama, wanasema mimi kama mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mahesabu nimekidhalilisha chama kwa kutamka kwamba mahesabu ya vyama vyote hayajakaguliwa. Na nilivyoitwa kwenye kikao cha kamati kuu, nikawaambia huo ndio msimamo wangu. Kasuluwe. Na niliwaambia kwamba mimi kama mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mahesabu nashughulikia vyama vyote. Siwezi kupendelea chama kimoja. Lazima vyama vyote nivitendee haki. Na nikiwekewa hapa kati ya nchi yangu na chama changu, mimi nachagua nchi yangu. Sababu vyama vinapita, nchi ipo, hii inaishi. Lakini pia katiba ya chama chetu inasema chama chetu kinasimamia siasa zaidi ya vyama. Katiba iko wapi? Katiba ya Chadema, itikadi ya Chadema, ukurasa wa 8. Itikadi 7317 inasema
Chadema inaamini katika siasa ambazo ziko juu ya vyama, zenye kusimamia zaidi maslahi ya taifa. Maslahi ya taifa ni vyama vyote kukaguliwa. Ndio kazi niliyoifanya. Wenzangu wanasema umekidhalilisha chama. Mimi nasema lazima fedha za umma, nyinyi ndio mnaolipa kodi. Kila mwaka vyama vya siasa vinapangiwa bilioni 20. Kila mwaka bilioni 20. Nyinyi ndio mnaolipa kodi, mnafadhili vyama, lazima kusimamia kuhakikisha vyama vinakaguliwa. Sasa hilo ni kosa? Wananchi wa Kasulu, nimekuta toka mwaka 2008, toka mwaka 2008 vyama vya siasa havijakaguliwa vyote. Nikae kimya kwa sababu chama changu hakijakaguliwa? Lakini sisi kama wapinzani, iwapo hatuwezi kujitofautisha na CCM, ina maana kama tukiingia madarakani tutakuwa kama CCM. Kwenye kampeni mimi nilimleta Dr. Slaa Kasulu, nimetembea naye mkoa mzima, sikuja naye Kasulu hapa, sikumfanyia kampeni hapa, hamkumpa kura hapa. Kasulu mkoa wa Kigoma, Dr. Slaa ndo alipata kura kuliko mikoa yote Tanzania. Ndio. Lakini nilivyomleta hapa, kwenye ilani yetu tuliahidi kwamba wabunge wanalipwa sana. Kwa ni lazima tupunguze, tutafuta posho za wabunge, posho za kukaa. Yaani mimi leo kama mbunge wenu napoenda Dodoma, kwanza nalipwa mshahara kila mwezi milioni 3,600,000 kila mwezi. Alafu pili nalipwa milioni 7 kwa ajili ya shughuli za kazi zangu. Nalipwa kitu kinachoitwa per diem, kwamba ukifika Dodoma au Dar es Salaam unapewa hela kwa ajili ya kulala na chakula, 130,000 kila siku. Hiyo ya 4 hiyo unalipwa kitu kinachoitwa posho ya kukaa. Yaani ukiingia bungeni ukaweka kitako tako pap ukatoka 200,000. Kasulu. Sasa mimi nikasema ilani yetu ya uchaguzi inatuambia hizi za kukaa tuzikatae. Na mimi ndio waziri kivuli wa fedha, nikasema kuanzia sasa tunakataa. Mimi nikakataa. Na tukasema matumizi ya mashangingi yapigwe marufuku. Kaambia kiongozi wa upinzani hakuna mashangingi. Mboya akaenda kwenye mkutano wa hadhara akasema hakuna mashangingi. Baada ya mwezi mwenzangu akarudia shangingi. Wenzangu wakaendelea kuchukua posho. Mimi nikakataa. Wameingia kwenye kamati kuu wanasema wewe umetusaliti, unatuchonganisha na wananchi. Kwa nini nakataa posho? Sasa posho nimekataa mimi, wako na wauma nini? Ilani ya chama inasema tusichukue. Wenzangu wanasema mimi nawasaliti sababu nakataa posho. Wanataka nipokee kama wao. Mimi ndo najua wananchi maskini wanateseka namna gani. Na ndio maana siku zote nasimama na nyie maskini wenzangu, kwa sababu najua tunachokero inayokwenda, na kamwe hata siku moja sitaegemea upande mwingine, nitaegemea upande wa watu maskini. Iwapo nasimamia ukweli, hata nikichinjwa niko tayari kuchinjwa kwa sababu nasimamia ukweli. Lolote litakalotokea, nikiwa na fursa kama niko hai, nitakuja kwenu mniambie tufanye nini. Hatuwezi kuendelea kunyanyasika ndani ya nchi yetu, ndani ya chama chetu. Hatuwezi kuendelea kuitwa wasaliti ndani ya chama chetu.
ambao tumekijenga kwa jasho letu wenyewe. Kuna watu wameingia Chadema kwa chaguo lao, wao wameamua kuingia Chadema. Kuna watu wameingia Chadema kwa sababu walikosa fursa CCM, wakanyimwa kura za maoni, wakaingia Chadema. Haiwezekani waliokosa fursa za maoni CCM wakaingia Chadema leo wawe Chadema zaidi kuliko ambao wameingia Chadema kwa chaguo lao. Haiwezekani kamwe. Ni lazima tuhakikishe haki inatendeka ndani ya chama, na lazima tuhakikishe kwamba tunaendelea kutetea maslahi ya wanyonge katika nchi hii. Tunahitaji kufanya siasa ambazo zitaleta mabadiliko kwenu, na mabadiliko machache ambayo tumeyapata bado tunafurahia. Sawa, daraja la Malagarasi limejengwa, sawa, lakini bado hatuwezi kukoma kuendelea na harakati mpaka tuone Kibondo imeunganishwa na Kasulu kwa lami, Kasulu imeunganishwa na Kigoma kwa lami. Hapo tutasema kwa upande wa miundombinu tumenyoosha miguu, tunapiga hatua nyingine. Bila kujali itikadi zetu, bila kujali ni nani anafanya nini, muhimu ni kuhakikisha kwamba maslahi ya watu, maslahi ya Watanzania, maslahi ya nchi hii yanasogezwa mbele, yanakuwa mbele. Na mimi nawaambia ni kwamba tutakuwa pamoja. Nachotaka kuwaambia neno moja, sitawaangusha.